nane alisema kwamba yeye kupeleka Madaraka Day katika kaunti tofauti ni kuleta umoja, mshikamano, na pia akakuteza swala zima na kwamba ile handshake imeweza kuchangia haya yanayoendelea kwa hivi sasa. Kwa nafikiri leo wa Kenya wengi watakuweza kuangalia je, yapi uliyasema umeyatimiza na ni yapi ambayo unaweza kueleza wa Kenya katika siku ya leo, kipindi ambacho kina miemko ya kisiasa, kipindi ambacho taifa liko mbioni kutafuta uongozi mwingine wa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Kwa nafikiri ni siku ambayo licha kwamba tunajivunia uhuru tuliopata katika nchi yetu ya Kenya, lakini uhuru utakuwa utatiwa shime zaidi na atakayozungumzwa kuhusiana na hatamu yake ya uongozi tangia achukue madaraka akiwa naibu rais William Samoei Ruto. Tikiti ilikuwa ya Jubilee na hivi sasa serikali ni ya Jubilee. Yapi wameyafanya, yapi wanawaambia wananchi? Hicho ndio kitu ambacho kila Mkenya aliyefika anasubiri, anatazama Citizen TV anasubiri kuzungumza. Bila shaka na vile vile kabisa tutakuwa tunaangazia swala zima la itifaki ambayo itatumika hii leo hapa katika uga huu wa Uhuru Gardens, na wapo wengi tu ambao wamekuwa ni wenye kujiuliza watakapokuwa wakizungumza wale viongozi watazungumza kwa itifaki gani, atamwalika nani azungumze wakati gani. Ni swala zima la kusubiri kuji onea wenyewe, manake wakati mwingi huwa unamwona Rais Uhuru Kenyatta ama naibu rais akishapokezwa hata na yule gavana wa jimbo ambaye ni gavana wa Nairobi, ambaye anatarajiwa sasa atakuwa ni mwenye kutoa hotuba yake na kumuita naibu rais, kisha naibu rais hayo ni mwenye kumuita Rais Uhuru Kenyatta. Lakini kwa wakati mwingi umeona kwa na Rais Uhuru Kenyatta amekuwa ni mwenye kumuita kabla ya kuzungumza yule kiongozi wa Azimio ambaye ni Raila Odinga, na haikufanyika hivyo katika ile hafla ya maombi ya kitaifa ambapo wengi walitaraji kwamba yule Martha Karua aliyokuwa pale atakuwa ni mwenye kuitwa kabla ya rais kuzungumza, lakini naibu rais akawa ni mwenye kuchukua ile fursa na kumuita kwanza aseme, alafu kisha yeye ile itifaki sio yenye kuvunjika, japo alikuwa ni mwenye kusema kwamba ndio naomba samaha iwapo nimevunja itifaki. Lakini kile ambacho wadadisi wengi wa kisiasa walisema ni kwamba alikuwa anazuia kiongozi mwingine kuzungumza kabla yake na Rais Uhuru Kenyatta. Na bila shaka nafikiri ni siku ambayo wengi wadadisi wa masuala ya kisiasa walikuwa wanasema kwamba hii siku unajua ina utamu wake, kwa sababu ni siku ambapo ndoto za Kenya ziliweza kuzaa matunda. Wakati wa nyuma alikuwa tunapigania tupate nafasi ya kujiongoza wakati wote, kuwa na serikali yetu, yote yakatimia hapa hapa katika ule mti wa mgumo na historia pana ya nchi ya Kenya. Kwa hiyo ni siku ambayo kuna wengi wanasema kwamba tusichanganye na masuala ya kisiasa, maana ni siku ya madaraka, ni siku ambayo ni muhimu sana kwa nchi ya Kenya. Vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo lazima vijue historia ya siku ya Madaraka Day. Kwa hiyo kuna baadhi wanasema kwamba hatuwezi